السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد, katika zile ndia tano ambazo ni haramu kutanganya maji ya mwanamume na mayai ya mwanamke kisha kuoteshwa mwana, tukazungumza njia mbili ambazo ni haramu. Sasa tuende kwenye njia ya tatu ambao ni haramu. An tajriya talqihun khariji, ni kupita kule kukutanishwa, kupambanishwa maji na mayai, maji ya mwanamume na mayai ya mwanamke, iwe ni talqihun khariji, kukutanishwa kinje. Baina badhratei zaujaini, kati ya mbegu mbili za mke na mume. Mume na mke yatukuliwe maji, yatukuliwe maji kwa mume na mayai kwa mke. Thumma tuzra'u luqaiha, kisha iwekwe yale maji yalotanganywa. Fi rahimi mra'atin mutatawi'atin bihamdiha, kwenye uzao wa mwanamke alojitolea kubeba mimba. Kwa hivyo ni mke na mume walotoa maji. Hii ndia ya tatu ndiyo iliolenga swala. Mume na mke wametoa maji, mume maji yake na mke mayai yake, yakatanganywa nje, kisha yakenda yakawekwa kwenye mwanamke mwingine kwa lengo la patikane mtoto, hata kama kwa kupewa pesa. Ni njia ya tatu ya haramu. Njia ya nne ya haramu, antajriya talqihun khariji, ni kupita hili hili la talqih, ya kukutanishwa na kupambanishwa na kuozeshwa maji na mayai ya mwanamke. Baina badhratei rajulin ajnabiin, kati ya mwanamume ajnabi yatukuliwe maji yake. Wabuyaidhatin ajnabiya, na mwanamke ajnabi yatukuliwe mayai yake. Watuzra'u luqaihatu fi rahmi zauja, yawekwe yale maji na mtanganyiko kwenye uzao wa mwanamke sasa aliolewa. Tayyib, ni njia ya nne ya haramu. Njia ya tano ya haramu, an tajriya talqihun kharijiyun, nilipite hili la talqihun khariji, kupambanishwa, kukutanishwa, kuuzishwa. Baina badhratei zaujaini, kati ya mbegu mbili za mke na mume. Thumma tuzra'u luqaiha, kisha iwekwe hii haya maji yaliyopambanishwa na aliyotengezwa. Fi rahimi zaujati al-ukhra, kwenye uzao wa mke mwingine, mwanamke mwingine. Njia ya haramu. Waislamu watukufu na ndugu yangu aliyeuliza, jazahullahu khairal jaza kwa swala hili, at-tariqani as-sadisatu was-sabi'a, barabara mbili ya sita na ya saba. La haraja min al-luju'i ilayhima, hapana ubaya kutegemea kufanya barabara mbili hizo. Inda al-hajati, wakati wa haja. Lakini asema ma'a ta'kidi, pamoja na kuakidisha kuwa na uhakika. Ala dharurati akhdhi kulli al-ihtiyatat, juu ya dharura ya kuchukua ihtiyati zote, mambo yote yenye kutoa wasiwasi, al-lazima, yenye kulazimu katika sharia. Na njia yenyewe ya sita iliyoruhusiwa na wanavyoni, antukhadha nutfatu min zauji, niichukuliwe manii, matone ya manii kupitia kwa mume. Wabuyaidhatun min zaujiha, itukuliwe na mayai. Antukhadha nutfatun min zaujin wabuyaidhatun min zaujati, na mayai yale yatukuliwe kwa mkewe. Wayatimu talqihu kharijian, itimie huku kupambanishwa na kuozeshwa na kutanganywa na kutengezwa nje ya uzao. Thumma tuzra'u luqaihatu fi rahimi zauja, kisha yale yalopikwa na kutengezwa nje yawekwe kwenye kizazi cha mwanamke wa halal. Hii ni njia ambayo imeruhusika kwa sababu ni maji ya mume halali na mayai ya mwanamke halali aliolewa. Na njia ya saba, antukhadha badhratu zauji, ichukuliwe mbegu ya mume. Watuhkanu fil mawdhi'il munasib, iwekwe ihifadhiwe pahala penye kunasibu, na pahala penye kunasibu kama mahbalu zaujati. Qanatun mumtaddatun fil untha min alfarji ila rahimi, pipe ambayo imenyoka kwa mwanamke
kuanzia katika tupu yake mpaka kwenye kizazi chake, basi iwekwe hapo. Au rahimuha, au iwekwe kwenye kizazi chake talqihan dakhilian, tena kutanganywa na kuuzishwa na kutengezwa ndani kwa ndani. Njia mbili hizi ndizo zilizo ruhusika kisheria, lakini ma'at-ta'kidi ala dharurati akhdhi kulli al-ihtiyatati al-lazima. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Tukijua ndia tano zilizoharamishwa, basi atajulikana mwana itakuwa mwana halali ama ni mwana ambao si wa halali. Kurithi, kutafaa ama hakufai, yote atakuwa yameingiana kabisa kwenye pointi tano zilizoharamishwa kisheria. Pointi mbili tu ndizo zinazomfanya mwana kuwa mwana wa ndoa, kujuzu kufanyiwa yote yanaolazimika kufanyiwa wakati akiondoka mmoja kati ya wazazi wake. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine linasema, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jina langu ni Athmani Muhammad Mwakubambanya. Tunafaidika kupitia kwako. Shukran jazila wa jazakallahu khairan kathira. Mungu nawe akujazie khairi na tuelimishe kwa dua hii, Mwenyezi Mungu atutakabalie. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilman ila 'ilm. Allahumma zidna 'ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Rabbi zidna 'ilman warzuqna fahma. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair wa bihi nasta'in. Ya fattah al qulub, ya badi' al ajaib, ya badi' al ajaib. Bil khair 'allimna bi fadli qudratika wa bi rahmatika wa bi karamika ya arhamar rahimin. Asante sana ndugu yangu, Mwenyezi Mungu akujaze khairi, atupe faida sote fi dunya wal akhirah. Suala lingine linasema, Dhulqarnaini ni nani na kwa nini kaitwa kwa jina hilo, na ni mfalme wa wapi? Alikuwa, kama sikukosea, alikuwa mfalme ama? Asante. Wanavyoni wetu watuambia, Dhulqarnaini alikuwa ni mfalme kati ya wafalme wa ardhini, wafalme wa duniani. Kwa hivyo ni mfalme wa dunia. Na ni mja mwema aliyekuwa Muislamu. Aliwahi kuzunguka ardhi yote kulingania katika Uislamu. Na akimpiga vita yoyote mwenye kuukhalifu Uislamu. Dhulqarnaini aliueneza Uislamu. Aling'oa kufru na watu wa ukafiri. Alisaidia mwenye kudhulumiwa. Alisimamisha uadilifu. Wakad dhakara al-mufassirun, wana tafsiri wametaja, anna sababa tasmiyati Dhulqarnain, sababu ya kuitwa jina hili Dhulqarnain, karneni si pembe mbili, taudu ila usulihi sharqi wal maghrib, hurudi kwenye usuli wake, mashariki na magharibi pembe mbili huitwa hivyo. Haithu yuabbiru al-arabu an dhalibi karnai shamsi, kwa namna ambao wanaabiri Waarabu, wanasema Waarabu, wanazungumza, wanatoa taabiri, mashrik na maghrib kuitabi karnai shamsi, pembe mbili za jua, kuchomoka mashriki, kutwa magharibi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine linasema, mtu aliyeghafilika kuswali isha akakumbuka jioni siku ya pili atafanyaje? Ama likipatikana hilo kwa mwanadamu, likimtokea la kusahau na mwanadamu si kamili, asitekeleze swala kwa wakati wake kwa sababu hiyo ya kusahau, basi yeye atakapoikumbuka hii swala, yampasa afanye haraka kuswali swala aliyoisahau. Kwa neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam, man nasiya salatan, yoyote mwenye kusahau swala, au nama anha, au akalala usingizi ukantukua, si swali akapitiwa na wakati, faliyusalliha idha dhakaraha, ni aiswali tu anapokumbuka, la kafarata laha, hakuna kafara ya hiyo swali iliyompita, illa dhalika, isipokuwa hilo, anapokumbuka siku yoyote saa yoyote, airudie swala aiswali. Ni hadithi aliyopokea Muslim katika sahihi yake. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala la mwisho la kutufungia kipindi chetu,
Ndugu kaniuliza mkewe kaenda kwao Mombasa toka November 2019. Kisha mwaka February 2020 akamuanzia mumewe maneno, wakakuruzana. Mke akamwambia mumewe kuwa yeye hana mume, yeye alea wanawe wa ndoa ya kwanza, hela za matumizi anamtumia mkewe, ila mke hamuheshimu mumewe, ajieka picha kwa Facebook na kuchachi na wanaume. Ataka ushauri kuhusu hilo, mke mkorofi. Naam, tumelifahamu ili swali. Ama yeye kutoka from November 2019 mpaka ikafika February 2020, ikiwa alitoka si kwa ruhusa ya mumewe, huyo tayari ni asia na shiza, alitoka katika toa. Kisha kumuanzia maneno na kukuruzana mpaka kusema si mumewe, kuwa yeye hana mume. Unaye mume, mume ni yeye. Atakuwa si mume mpaka atakapomtwanga talaka. Akiachwa atakuwa si mume, si mke. La madamu hajaachwa bado ni mke. Yeye kusema alea watoto wa ndoa ya kwanza. Ndoa ya kwanza ipi? Ndoa ya kwanza waliozaliwa kwanza na huyo mume, ama watoto waliozaliwa na mume mwingine, sio hawa? Hapa kidogo kwa taka ufafanuzi. Lakini vyovyote itakavyokuwa, ikiwa mume atuma machumizi, hakuna wasiwasi. Mke tayari huweka mapicha kwenye ma Facebook na kuchachi na wanaume wengine, tayari huo ni uhadifu, tayari huo ni uasi, tayari huyo ni unashiza, ni kutoka katika toa. Ni mume sasa atumie utaratibu wa sheria, ampe mawaidha, atume watu ampe mawaidha, wanliwaze, aachane na uchafu huu, aachane na maovu na maasi haya, arudi katika toa. La kama si hivyo, muko karibu, muko pamoja, fabiha. Hamuko karibu, alazimike kisheria arudi kwake. La si hivyo, istidraji zote zile zilizowekwa zikitumika, bado uko kwenye msimamo huo huo, basi kutengana itakuwa ni aula, kwa sababu haya itwi tena maisha ya ndoa. Mkudhalilishana na kuchesana, na halikuwekwa la ndoa wacho kuchesana, mke kumchesa mume wala mume kumchesa mke. Ni kutangamana kwa wema ama kutokana kwa wema. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.